maisha nchini. Unapata familia wamezaa mtoto baada ya mwingine, mtoto baada ya mwingine. Inaitwa hapa kwa hapa. Hapa kwa alafu unalilia ati umaskini. Ati unapata watoto mpaka last born wenye wanaitwa tosa. Yes. Yaani mkizaa za tosa. Tosha. Ndio yani wakumbuse ya kwamba sasa tusiendelee. Yes. Ingia katika family planning jamani. Wewe ndio unajiletea umaskini wewe mwenyewe. Mm.